Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Usikum wa nafsi bi taqwallahi ta'ala wa ta'ati wa ba'd. Amma ba'da ya utangulizi wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana mtume wetu mtukufu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, bado tupo katika muendelezo wa darsa zetu za funga. Kwa wapenzi wanaofuatilia chaneli yetu hii ya Faraja Yangu, tulisoma sharti za kuswihi funga, tukaziona ziko nne: Uislamu, akili, anakau minal haidhi na kujua. Lakini tukasoma sharti za kupasa funga, tukaona kuna Uislamu, tukaeleza vizuri tofauti ya kule juu na huku. Lakini kuna taklifu, kuna itaka, kuna asiha, na kuna al-ikama. Lakini tuko katika muendelezo, leo tutasoma nguzo za funga. Ndugu zangu, lipo hitajio kubwa la kujua nini tofauti au ipi tofauti kati ya sharti na nguzo. Jamani, sharti ni jambo ambalo linakuwa nje ya ibada husika, yani si katika ibada husika. Sharti ni jambo ambalo linakuwa nje ya ibada husika, na nguzo ni jambo ambalo linakuwa ndani ya ibada husika. Hiyo ndio tofauti ya nguzo na sharti. Na kila moja ukiliacha ibada husika haiswihi, inakuwa batil. Arkanu swaumi thnani. Nguzo za funga ni mbili tu. Arkanu swaumi ithnani. Nguzo za funga ni mbili. Watu wasiojua, jamani, funga ina nguzo mbili tu. Sharti za kuswihi funga ni nne. Sharti za kupasa kufunga ni tano. Na nguzo za funga ni mbili. Arruknul awalu, nguzo ya kwanza kabisa ya funga, ania, kutia nia. Kutia nia. Sawaun akana fardhan am naflan. Sawa sawa iwe funga ya faradhi au ya sunna. Lakini tuko katika Ramadhani, kwa maana hapana shaka funga tunofunga ni ya faradhi. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa neno la mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyati. Hakika matendo yote inazingatiwa nia. Lakini watajibu niyatu likulli yaumi, inapasa kutia nia kila siku. Mtume anasema katika hadithi nyingine huko, man lam yubiti sawma au asiyama fala siyama la, yule ambaye hajailaza funga usiku, hajailaza funga usiku, hana funga. Yani yule ambaye hajatia nia usiku, funga hana mtu huyo. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya funga ni kutia nia, kwa kauli ya mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa kwenye nia watu huwa wanapata tabu. Kuna nia zile zinazo tunazotiriwa msikitini, sio mbaya, lakini sio lazima ukatilishwe nia msikitini. Na sio lazima uitamke nia. Eti nawaitu sawma ghadin adaa fardha shahri Ramadhan mpaka mwisho, na maneno mengine yanayotumika. Kwa hiyo sio lazima ukatamka hayo maneno, wala sio lazima ukatamkishwe pale msikitini. Unaweza ukawa nyumbani kwako mwenyewe ukatia nia.
tena unaweza ukao umetulia mwenyewe unakunywa juisi yako ukatia nia vizuri, lakini pia sio vibaya kwenda kutirishwa nia msikitini, sio vibaya ala taalimi kwa kujifunza, sio vibaya. Alfarqu baina niyyati sawmi alfardhi wa niyyati sawmi nafli. Sasa kuna tofauti kati ya nia ya saumu ya faradhi na nia ya saumu ya sunna. Watu wanachanganya hapa. Nia tu saumi alfardhi, jambo la kwanza linalotakiwa, sharti za nia ya saumu ya faradhi, yadkhulu waqtuha min ghurubi shams, unaingia wakati wa kutia nia tokea kuzama kwa jua. Ikishazama jua tu magharibi pale, wakati wa nia ya saumu ya faradhi umeshaingia. Lakini nia ya saumu ya sunna, yadkhulu waqtuha min ghurubi shamsi, unaingia wakati wake pia nao kutokea kuzama kwa jua. Lakini sasa kwenye nia ya faradhi, wakati huu ila tulu'il fajr, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Kwa hiyo sasa kwa msimamo huu wa kuonyesha nia ya swaumu ya faradhi, unaingia wakati wake tokea kuzama kwa jua mpaka kuchomoza kwa alfajiri, maana yake italazimika kutia nia usiku. Ndio lazima fatajibu tabiyetu, itapasa kuilaza nia. Lakini wakati wa nia ya swaumu ya sunna ni tokea kuzama kwa jua, wakati wake unaendelea mpaka kupetuka kwa jua. Kwa hiyo fala yajibu tabiyetu, yani nia ya swaumu ya sunna sio lazima ilazwe. Unaweza ukatia nia asubuhi kabla ya kuingia dhuhuri, wakati huo wote unaweza ukatia nia. Lakini sisi tuko katika Ramadhani, nia ya Ramadhani inatiwa usiku, sio asubuhi. Jambo la pili, yajibu ta'inu ka Ramadhana au kafara, itapasa kuiainisha hiyo ibada yenyewe ya somu, kama kusema nimetia nia kufunga Ramadhani, lakini kwenye sunna hiko kitu hakipo. La yajibu ta'yinu illa inkana sawmu, isipokuwa ni funga tu, ni kusema tu nimenuia kufunga basi. Sio lazima kuiainisha kwamba funga gani, sababu ile ni sunna. Lakini kwenye faradhi utasema nimetia nia ya kufunga faradhi ya Ramadhani, au nimetia nia ya kufunga saumu ya kafara. Ama saumu ya kafara tutaizungumzia huko siku zingine, lakini sisi tuko katika uelezea saumu ya Ramadhani. Au nadhiri au kadha, zote hizi ni swaumu za faradhi, lakini sisi tuko katika kuzungumzia Ramadhani. Ama swaumu ya faradhi na swaumu ya nadhiri ina wakati wake tutaelezea, swaumu ya kadha pia tutaelezea. Pia kwa swaumu za sunna unaweza ukatia nia kwa kuainisha, ikiwa ni zina wakati, ni zenye wakati kama vile ya umu Arafa, utatia utasema ya umu Arafa. Lakini zile ambazo hazina wakati tunazifunga tu, wala hutei huainishi. Jambo la tatu, yajuzu an yajmaa baina saumi fardhaini fi yawmin wahidin, inajuzu kukusanya nia kati ya funga za faradhi mbili katika siku moja. Hiyo ina maelezo yake, tutaielezea siku nyingine. La yajuzu, hii la yajuzu an yajmaa, haijuzu kukusanya nia moja kwa faradhi mbili katika siku moja. Lakini kwenye swaumu za sunna inajuzu kukusanya baina naflaini fa akthara na zaidi biniyatin wahida, kwa nia moja tu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalikuwa yanatofautisha kati ya nia ya saumu ya faradhi na nia ya saumu ya sunna. Arruknu thani,
Nguzo ya pili ya funga, tarkul mufattiri. Hapa ndio kuna mambo mengi sana. Kuacha vitu venye kufuturisha, venye kufunguza swaumu. Kuna vitu hivyo ukivifanya swaumu yako inaharibika, unahesabika umefungulia. Lakini hivi vitu iwe mtu amevifanya kwa kukumbuka, anajua kabisa na kachagua kufanya, na anajua na hana uzito na hana udhuru wowote. Ikiwa amevifanya labda kwa kusahau au kwa kulazimishwa au kwa kutojua, swaumu yake haitobatilika. Swaumu yake haitobatilika kwa kuwa kafanya jambo hilo kwa kutojua au kwa kutosahau au kwa kujingikiwa yeye hajui tu. Kwa hiyo huyu swaumu yake itakuwa bado inaendelea. Kwa mfano mtu kaamka asubuhi na funga yake, kajisahau, kachukua maandazi, akala na chai na misoda na nini, akala kama anavyokula siku za kawaida. Ile anamaliza kula tu au kabla ya kula yuko katikati na kashashiba, anakumbuka, ah, bwana, kumbe nimefunga. Basi anaambiwa kuanzia muda ule ateme kama tonge lilokuwa mdomoni asilimeze sasa, ateme na swaumu yake bado anaendelea, anaambiwa wewe bado swaumu yako unayo. Man nasha'a ba'idan 'anil ulama. Na tunapomzungumzia mtu hajui, ni yule aliyokulia mbali ya wanachuoni. Sio wewe uko Dar es Salaam, uko katika miji ya watu wanaojua, hafu kajifanya, ah, nimefanya hivi mimi nilikuwa sijui. Hapo utakuwa huhesabiki bwana. Lakini huko tulikuwa tunazungumzia sharti na nguzo za kufunga. Lakini kuna wujubu saumu Ramadhan, hilo ni somo au ni darasa litakalokuja mbele huko. Inshallah tuendelee kufuatilia chaneli yetu hii ili tuendelee kujifunza zaidi. Wabillahi taufiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.